ifunguliwe. Sifunguliwe. Sifunguliwe. Kama ifunguliwe. Sio. Maana yake wengine wanasema oh, ati saba zilifunguliwa, ati inaona kama Bwana Halwali anamwambia Sifuna, ati masanduku zi nne, boxes zilifunguliwa, kwa hiyo sawa sawa. Hizi masanduku si saba. Bwana Halwali, rudi kwa shule. Saba ni ile ambayo ilirushwa kwa runinga kutoka kwenye kituo cha kupiga kura, na ingine kutoka kwa ile ya constituency, na moja kwa moja ikaingia ndani ya nyungu ambayo inaitwa kwa kimombo saba. Sanduku ya kura si saba, Bwana Halwali. Sasa tumesema hiyo saba mpaka ifunguliwe. Tulisikia kwamba wameweka vijana elfu mbili ambayo wanajaribu kubadilisha maneno ndani ya hiyo saba. Tunawaangalia, tunawaona, mwambie we, mtaona mkicheza. Tatu, mambo kuingilia vyama vya Azimio. Kenya Kwanza ilikuwa na vyama vyake ambayo waliingia huko kwa hiari. Kuna zingine ambayo zingia ndani ya Azimio kwa hiari, na waliweka sahihi. Kulikuwa na mkataba baina ya Azimio na hizi vyama vyake zote hizi. Baada ya uchaguzi umeingia kununua hizi vyama. Kwanza ilikuwa ni UDM ambayo ilikuwa ni chama chetu cha Azimio. Bila notisi, nasikia jamaa amevuka mpaka, ameenda mgambo hili. Huyo bibi anatoka bila kutupeana talaka. Hakuna talaka. Hata Kiislamu hiyo si halali. Si mpaka peana talaka. Kwa hivyo hiyo kutoka kwake sisi hatutambui. UDM bado ni hapo kwetu. Akitaka warudishi mahari, ndio tuweze kuwaruhusu wale wote. Pili, sasa Jubilee wamekataa kutoka, unanunua wale wabunge, ati wao wanataka sasa, wao ndio officials ya Jubilee, wanataka kutoka na Jubilee wengine pande ile. Hakuna kitu kama hiyo. Jubilee tulilipa mahari, ni yetu, ni yetu. Na wamekataa kutoka. Mnataka Jubilee atoke? Si wamekataa kutoka? Alafu sasa unachukua wale wajumbe, unapeleka kule, unapewa rupurupu. Sasa nyinyi ndio officials. Natambua. Ati sasa nasema mimi natambua fulani kama party leader kama mimi. Ujinga hiyo. Si ujinga hiyo. Ni sasa gani hiyo? Hatuwezi kubali kama hiyo. Hiyo ni matusi ambayo mtu anafanya mchana kwa kutoheshimu vyama vingine. Kama wajumbe wao wanataka kuvuka mpaka, tulikuwa tumeweka sheria tangu tuliporidhisha mfumo ya vyama vingi katika taifa letu. Hiyo sheria imekuwa inaheshimiwa. 1992-93 tulipongea kwa bunge kwa mara ya kwanza, kwa wabunge ambao walivuka mpaka. Wa kwanza alikuwa anaitwa Charles Likoa, mwingine Dr. Protas Mamanyi kutoka Bonchari, walienda kwa by election. Apili Wawire kule Malava alirudi kwa by election. Jevan Shavanga, Bwana Omani na Jafet Shamala alirudi kwa by election. Nikodemus Aneri alirudi kwa by election. Ocholo Gur ata Tomo Bondo alirudi kwa by elections. Wale wote ambao walikuwa wanavuka wanaingia kwa KANU walikuwa narudi kwa by elections. Kwa hivyo hao wabunge wa Jubilee ambao wanataka kuingia Kenya Kwanza warudi kwa by elections.
How do you come by elections? Tumesema juzi na tunarudia tena hapa tunambia registrar wa political parties and the RITU jichunga sana. Hatuwezi kukubali uingilie mambo ya ndani ya chama na kufanya mapinduzi ndani ya chama. Hiyo siyo kazi yako. Chama ni wanachama. Na juzi Jubilee iliandaa mkutano wao kubwa zaidi kule katika Rescos. Na tulikuweko kama wanazimio. Na wakipitisha resolutions pale kamili ya kutoa wale jamaa kwa mamlaka na wakapeleka huko. Tunataka wale officials ambayo wameletwa wapya wasajilishwe mara moja.